Wakazi wa kaunti ya Mombasa wanaendelea kudumisha utulivu wanaposubiri mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kumtangaza rais mteule. Biashara nyingi zimesalia kufungwa, huku wakazi wakizuru maeneo ya burudani kujivinjari, huku wakiwahimiza Wakenya wadumishe amani na utulivu. Huli huwa chache siku ya Jumapili katika kaunti ya Mombasa, hasa eneo la katikati la jiji. Na leo hali ilikuwa hiyo hiyo. Biashara nyingi zilisalia kufungwa. Barabara zilikuwa mahame zikiwa na watu wachache tu. Katika eneo la burudani la Mama Ngina, ni watu wachache tu walioonekana wakifurahia upepo mwanana wa bahari. Niamua kutembelea Mama Ngina kama kawaida Jumapili. Lakini naona hali ilivyo sahihi, watu si wengi kama kawaida. Na nimetembea tembea pia mjini, naona biashara nyingi zimekuwa zimefungwa wiki nzima. Bado hali haijarejea kawaida. Tuwa uchaguzi ndio huo unaisha. Naomba Mungu atupatie kiongozi atakayeongoza vizuri. Wakati huo huo, wafanyabiashara wana imani kwamba tangazo la matokeo ya uchaguzi wa urais litatolewa hivi karibuni. Sasa tume pia matokeo yanazidi kupaa sana tena. Biashara wa Mama Ngina tunakaa kana kwamba yani hatujielewi tuko kingani na tuko na watoto tunataka tupeleke watoto shule. Wito unaokaririwa na Wakenya ni kudumisha amani. Kwa hivyo naomba Wakenya tuwe watulivu, tusifanye vurugu, tuende sambamba na matokeo vile yatakavyokuwa, tuembrace yale matokeo, alafu shughuli zetu ziendelee mbele. Watoto wetu warudi shule, lessons zetu zifunguliwe na shughuli zote ziende sawa. Sisi tunachoomba cha kwanza ni uchaguzi wa amani, atakayechaguliwa atakuwa rais wetu. Nikiripotia kutoka Mombasa, mimi ni Anburu.